mtu mmoja anaitwa danieli neno la bwana linasema kuna wakati ambao aliweza kuingiliwa kwa sababu ya kuabudu kwake watu wa, wengi viongozi katika babylon hawakufurahishwa na kuabudu kwake because the bible says alipata nafasi ya kuomba akielekeza mikono yake jerusalem wakati wa asubuhi wakati wa mshana na wakati wa jioni na watu wengi hawakufurahia lile jambo na kwa hivyo wakamfitini ama wakaweka siasa wakaendea mfalme wakamwambia ya kwamba huyu amekataa sheria za kuabudu hapa kwetu na liposa neno la bwana linasema ya kwamba ile ambayo ilipitishwa kwake ni akawekwe katika shimo la simba ama simba walikuwa wanafugwa ili mtu yote ambaye amekaidi sheria akawekwe mahali pale na neno la bwana linasema ya kwamba yeye mfalme akashukua lile jambo na akaona ya kwamba ni kama linafaa aliwekwa kwenye kwenye aliwekwa kwenye den of Lions, shimo la simba simba ambao walikuwa jali walikuwa wamewekwa hawana kitu chakula kwa wiki mbili akawekwa mahali pale lakini neno la bwana linasema ya kwamba mungu akamwokoa na lile janga kubuka ya kwamba nimekuambia ya kwamba nitakuonyesha watu kadhaa ambao walikuwa katika hali nzito sana ya maisha and god delivered them god delivered them remember that we are serving a deliverer we are serving a god who is able to deliver us from all kinds of situations, all kinds of of situations circumstances na kwa hivyo neno la bwana inasema danieli akawekwa kwenye shimo la simba na biblia inasema ya kwamba kutoka mahali pale lile shimo likafungwa lakini neno la bwana inasema mungu akatuma malaika kutoka binguni akakuja akazimba simba vinywa alafu usiku neno la bwana inasema mfalme hakulala akasubuka usiku mzima mpaka wakati aliamuka asubuhi na mapema akaenda kwa lile shimo and this was the words of the king ya kwamba wakati alifunguliwa mahali pale alishauta akauliza danieli danieli yule mungu ambaye huwa unamutumikia pasipo kukoma the Lord that you serve continually pasipo kukoma ameweza kukuokoa na wanasimba naye danieli akapasa sauti akasema e mfalme ishi milele the l continually amekuwa mwenye rehema nyingi na ametuma malaika wake kutoka binguni amezimba simba vinywa na mimi niko mzima na biblia inasema ya kwamba Danie mfalme akaita watu akawaamulisha ya kwamba danieli atolewe katika atolewe katika katika, katika, katika lile lile shimo la simba na wakati alitolewa wale wote walikuwa memfitini waliwekwa mahali pale ndani na wakalaluliwa na wakaisha danieli akapandishwa sheo mfalme akasema ya kwamba from today henceforth. because aliitana mkutano mkubwa katika taifa na akasema ya kwamba from today henceforth mungu wa danieli ndiye atakuwa anaabudiwa labda umeingizwa katika jambo ambalo ni nzito unanitazama na labda mungu amekubalia lile jambo nzito liingie kwa familia yako kwa maisha yako ya kibinafsi ili akaweze kuonekana kwa kubwa so that god god glorified in your life. There are many people ambao nitazama na nikunisikiza siku hii ya leo lakini labda maisha yako umesukumwa mpaka karibu na milango ya makaburi ya kwamba every time even in your dreams unaota ni wakati wa mazishi ningetaka nikuambie ya kwamba nimekuletea mungu ambaye huokoa watu kutoka kwenye milango ya kaburi na nina uhakika mana ni naona umeinua imani yako kwa kubwa sana that god almighty is going to deliver you the lord of daniel and the god of daniel who was able to deliver him from the den of lions in the name of jesus christ the same god who never changes because the bible says he's the same yesterday today and forevermore he is going to deliver you in the name of jesus christ it doesn't matter the report ambayo umeipokea juu ya maisha yako neno la mwisho haliko na wanadamu neno la mwisho haliko kwa opinioni ya wanadamu lakini neno la mwisho kwa maisha yako liko na mungu and this is the, is the word of god amboa biblia inasema vyote vitapita lakini neno lake litasimama that the lord of mighty is able to deliver you from all kind of situations and circumstances in the mighty name of jesus christ